wakubwa tazamaji, kama kawaida yangu na leo nimewaletea kile kipindi chenu cha ngoma zetu. Nipo mkoa wa Dodoma ila nimeelekea kaskazini mwa mji mkuu wa Tanzania, wilaya ya Kondoa. Pale nakutana na kabila letu la Warangi. Warangi nao wanapenda sana utamaduni wao wa kiuenzi kutoka kwa wazazi wao. Nisiwachoshi sana, tuone ngoma yao ya kwanza. Ndugu wapenzi watazamaji wa kipindi chenu cha ngoma zetu, Warangi hawakubaki nyuma na wao kuwarithisha watoto wao utamaduni wao, na watoto nao wanaupenda sana utamaduni wao. Twende tukajione. Kweli vipaji ya vizeeki. Nimejionea mwenyewe mama kiongozi wa ngoma ya Warangi akionyesha ufundi wa sauti yake nyororo na tamu masikioni mwenu. Hebu sikiliza. Aenda kondo fikiria na nikawaza ni saka hata watu vitoma fikiria nini kufuma Bagamoyo. Taasisi nzima ya utamaduni, taasisi nzima kei ya sana maifika kitawa aicheke vile. Haya minilia ye. Thank you.
leo jamani sipendi nionekane nina maneno mengi. Em tuendelee kupata uhondo kutoka kwa kabila la Warangi. Tumejionea utamaduni wa kabila la Warangi ambao kijiografia wanapatikana mkoa wa Dodoma. Basi tukutane kipindi kijacho tujue nitawapeleka mkoa gani. Mlikuwa na mimi mtangazaji wenu Hilda Soa. Kwa herini. Na haiti yoto alwe mama kul. Amelanga hamwa fikire bai humuluka kwen. Hamwa fikire keta otengi mutenga mamu dara usia wa baba wa taifa ni muwira bata siku josi. Thank you.